Huyu ni binti Harrison. Yeye ni mwalimu. Ujambo mwalimu. Una shida gani? Sema na mwana jino. Ni kwa sababu ana kashimo ndani ya jino lake. Mimi husugua meno mara mbili kwa siku kutumia Colgate. Fikiria hili ni jino lako na haya ni maasidi ya chakula yanayosababisha vishimo. Colgate yenye calcium na fluoride husaidia kuepusha vishimo vya meno. Basi tutamsaidia vipi Sam? Kwa ulinzi kamili dhidi ya vishimo vya meno. Colgate, jina namba moja linalopendekezwa na madaktari wa meno.